right. Asante sana. Kuchomoka kwa wana Golden Harvester wakishirikiana na wana Central. Harakadhibishi wakishirikiana na wana Central Productions. Niko hapa bishi dugu brother wapenzi watazamaji, akina dada wapenzi watazamaji, harakadhibishi na akina nyinyi wote wapenzi watazamaji wana Boba and Partners Company Limited wa akahusika kumekisho kwama na kwa tipichare tulimeweza kuandari wa virivyo. Waka hakikisha kwama na kwa timtazamaji basi pichare tulimeweza kuandari wa virivyo. Na kisho time hapa barashiki basi title rasini marikiwa ni A Man Called Hero. Mutu walikuwa gana itua Hero. Dure title kamiri la horror cinema. Na kama mtazamaji venye namba vibasi ni mekufamisha ni wana Golden Harvest Pictures Metropole Organization Limited Raymond Yoni Biao utampata kwenye Harry Harris Nima Mawin Shinga aka husika Rutikando a Bobby Tanga akawa moja kati ya maproducer kwenye horror cinema, akawa ni moja kati ya maproducer wengi kwenye horror cinema wa Fred Wonga, wakahusika Rutikando kumechukua kwa maana kwa tibasi horror picture limeweza kuandaliwa virivyo kwenye riri horror cinema. Mtazamaji utakuja kupata wazimu kwa jina Takeshi Kaneshiro huko nako Andrew Rao akawa director wa cinema kutuonyesha mwanzo kamera wa cinema na mwisho wa ma introduction. Ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa cinema moja kwa moja mtazamaji hapa barishika basi tunakuingilia one on one hadi upande wa magharibi mwa China. Na kisha mtazamaji hapa barashika basi upande wa magharibi mwa China tunakuja kupata hapa barashika basi the royal family. Zaidi tunakuja kupata hapa bishiki jina na Arya Starin kwenye horror cinema, jamaa na Arya Starin kwenye horror cinema, jitu kamiri hapa barashika basi jina yake kamiri ni Ekin Changa. Lakini jina la horror cinema ni Hero. Hero. Hero mwenyewe diye huyo Hero. Hero dilo jina lake na horror cinema shasha. Huyu Hero na aliweza kupatiwa uswadi fulani. Ebu mtazamaji nataka utazame na utazame vizuri tena zaidi. Kwa mwanzo kuna uswadi fulani aliweza kupatiwa stara kama hiyo na akafahamishwa huu uswadi unakuwa gani uswadi wa familia. Huu ni uswadi namba unakuwa gani uswadi wa familia. Na kwa hivyo tutakupatia huu uswadi lakini ujitunge tena zaidi mwanzo ni uswadi wa familia. Wa uswadi wenyewe mtazamaji hapa barishika basi ni uswadi mwekudu. Wa ai uswadi hapa barishika basi wa reda, the red swada. Na akafahamishwa huo uswadi ni uswadi na ambao hapa barishika basi unakuwa wa familia yetu. Na kwa hivyo itabidi basi uweze kuelekea kwa basement zake master. Mwanzo master kuna mazoezi na babasi anataka muweze kufanya. Alright. Hata hivyo ako hapa barishika basi na mabishi wawili baze kwa jina Ajeda. Harakadhibishi kuna jamaa kwa jina Shenga. Shenga, Shenga anakuwa na fora hizo. Shenga na kuwaga fora hizo na anakuwaga mtu sabri jukupaye huyu Shenga. Na hapa napa kuna kamaze kwa jina Jade. Jade kanakuwaga kamemunoki jama wetu Hero. Jade anakuwaga kamemunoki hapa bresh kibasi kijana wetu Hero. Huyu manze kwa jina Jade. Hata hivyo jama wetu wakawafamisha munaona ni wakati wa winter hii. Mimi naenda basi kubonga hapa bresh kibasi na master wetu. Naenda kubonga na master. Lakini punde sekunde ari kuingitia sasa hapa barishika basi brother Shadow. Kuna jama frani mtazamaji na mbebasi na julikata kama brother Shadow. Shadow mwenye wedia huyo akabu umeituwa na master. Nununa mtazamaji venye na ambavyo hapa barishika basi Shadow. Shadow anatamburuka. Shadow, Shadow mwenyewe hapa barishika basi kweri kabisa yeye mwenyewe ni kivuri. Shadow, Shadow mwenyewe ni kivuri. Hata hivyo jamaa wetu waliweza kuonyesha hapa barishika basi master wao technique zote na ambazo basi ameweza kufanya mazoezi. Akaweza kuonyesha technique zake zote zenye na ambazo anaelewa kijana mwetu hapa barishika basi Hero. Hero, Hero aliweza kumuonyesha master wake basi technique zote na ambazo yeye mwenyewe anaelewa. Akaweza kuonyesha hapa barishika basi technique zaidi za kuweza kutumia ule uswadi na ni uswadi mtazamaji wa kifamilia. Huu ni uswadi wa kifamilia kama venye kuna kuwaga na magojo ya kifamilia. Sasa huu ni uswadi wa kifamilia. Unaona
kama venye kuna kuwaga na laana za kifamilia, sasa hapa kuna uswadi wa kifamilia, na uswadi wenyewe hapa Barishika Basi ni uswadi wa wa Reda. It is the red swada. Hata hivyo jokupaya ya biyamata, hey, wewe kabua nyamaza kijana. Wewe hata ujajua kushika uswadi na unataka kufunzwa mashorat. Akabua mtu kama hilo, ameishi kufunzwa vita tangu akiwa kijana mdogo. Kama unataka kujua vita, itabidi kwanza ukamuliwe mafuta, diyo ujue kupigana. Okay, sawa master, nitaenda kutafuta watu wa kunikamua mafuta. Alright. Na kisha timajama wetu wakamu wakurudi kwa manyubani. Lakini kufika kwa manyubani, walikuja wakapata hapa Barishika Basi kubekira mtu mtazamaji ameweza kumalizwa. Cheki! Kijana wetu kufika kwa manyubani, alikuja kapata hapa Barishika Basi kila mtu ameweza kumalizwa disini kama hiyo. Ajabu ni kuwa mpaka babake maskini wa Mungu amemalizwa. Babake mamalizwa vile vile. Fasta sasa ni kuenda kutafuta hapa Barishika Basi pahali mokoro walipo. Kufika akapata hata mama vile vile amefanyiwa majambuza. Ndipo mama kabla aweze kuikata roho aliamua kumwelezea. Akamwambia kijana wetu hapa Barishika Basi, hilo uliweza kukuingilia wazungu na ambao wanafanyaga kazi ya kuuza opium. Kuna wazungu na ambao wanauza opium hapa, na mimi nikiwa hapa Barishika Basi kama the royal family nilikuwaga nimeanza kuwakataza kuuza opium yao ara zenyewe hizi, na ndio maana wakakuja wakavamia. Mtazamaji, mamake hapa Barishika Basi jamaa wetu hilo, mamake hilo na babake hilo walimalizwa disaini kama hiyo. Mwanzo unasikia kuna maforeigners na ambao wako hapa upande mtazamaji wa mainland China, na kisha hatimaye wao sasa inaaminika, yani wao ndio nambo wanakuaga na pesa mob, na kazi yao inakuaga ni kuuza opium. Unaona, kazi yao inakuaga hapa Barishika Basi mtazamaji ni kuuza opium. Na kwa hivyo sasa, wakati hilo aliyoambiwa na mamake kabla mamake aweze kuiaga dunia, alimwambia vizuri tena zaidi kwamba na kweti wale majoni ndio na ambao wamewaua. Na kwa hivyo akakuingilia sasa hadi kwa territory za wale majoni shasha. Akadunda hadi sasa mtazamaji kwa territory za wale majoni. Wa! Akiwa na hasira mbaya mbovu kijana wetu sasa, kijana wetu hero. Alikuingilia sasa hadi kwa territory za wale majoni shasha. Mnawazaje mkamaliza hapa Barishika Basi wazazi wangu kwa sababu mmekatazwa kuuza opium? We, mtapenda. Kumbe majoni na wao ni wakati na ambapo sasa mtazamaji wanasherekea mwanzo mwenye alikuwa anawazuilia kuuza madawa za kulevya wamemuua. Kwa hivyo sasa wanaona biashara itaweza kushika vizuri tena zaidi. Lakini punde si punde, inamaanisha mtazamaji, wakati huo huo isitoshe, Gafra Dinga Mfuu jamaa wetu akadunda. Katemekana huyu mtu atolewe nje. Unatoa nani? Alianza kuwakatakata. Kaye, kwani ni kemoda? Sio kemoda. Kata uswadi, uswadi. We, na hapa kuna kamsaliti. Hapa kuna kajama fulani kana kuwaga hapa Barishika Basi kamsaliti. Hey, who is that? Hey, wewe ni nani? Lakini jamaa wetu aligeuka, akapita katikati yao. Wakati waliona uswadi unametameta damu wakaamua kumuondokea. Wakati magaidi waliona ati uswadi unametameta damu wakaamua kumuondokea. Imagine mtazamaji ati unaenda kupigana na mtu na ambaye kuna uswadi na ambao unametameta damu. Ai, hujawahi ona. Hata hivyo, aliamua kuja kubonga hapa Barishika Basi na kale kama zikwa jina Jada. Unaona? Aliamua kuja kubonga basi na manzi wetu Jada. Wa. Mwanzo Jada na kuwaga girlfriend yake jamaa wetu hapa Barishika Basi, hero. Unaona? Jada na kuwaga girlfriend yake jamaa wetu, hero. Sasa Jokupa wakati aliona hawa watu wameanza kufanya mambo ya mapenzi hapa, yeye akaamua kujipatia shughuli. Unaona? Jokupa kuona hapa Barishika Basi hawa watu wameanza kushikana shikana. Hii wakaanza kuongea hapa Barishika Basi mambo ya mapenzi. Ikabidi Jokupa aweze kujitoa. Hata hivyo, jamaa wetu aliamua hapa Barishika Basi kusoma wish ya huyu manzi. Unaona? Akaamua kusoma hapa Barishika Basi wish ya manzi wetu Jeda. Na kwa hivyo alimkamata mkono stare kama hiyo mtazamaji, na kisha hatimaye akamwambia manze funga macho. Unaona? Akamwambia funga macho. Kisha hatimaye jamaa wetu akachukua wish yake manzi wetu Jeda. Unaona? Akachukua wish yake manzi wetu Jeda stare kama hiyo.
jamaa wetu akamwambia hata usitaje mwanzo, nimeshajua nini namba unatakaga. Unaona, nimejua wishi yako na nimejua hapa Barishika basi ni nini namba basi unatakaga. Kumbe wishi yake manzi wetu hapa Barishika basi inakuwaga ni kuolewa na jamaa wetu hilo. Unaona, inakuwaga ni kuolewa na kijana wetu hilo. Haya, wakatoa tu viatu stara kama hiyo monyo, wakaenda kufanya tabia ya watu wazima. Unaona, huku wakati huo huo yani chokopae ni kukuliwa tu anakuliwa na barafu. Maga hii ni ujiga. Watu wengine wanasikia mzuri wakati mimi nakuliwa na barafu. Ni ulimo. Lakini hata hivyo sasa, mtazamaji, kube hapa Barishika basi wale majoni wanachukua watu kuchomoka hapo upande wa mainland China, na kisha hatimaye wanaenda kuwapatia kazi upande wa United States of America. Na kwa hivyo waliamua hapa Barishika basi kuja kujiandikisha. Nataka ushike, mtazamaji, hawa majoni wanapeana kazi upande wa United States of America. Na kwa hivyo ukitaka, yani ukiwa hapa Barishika basi unataka kazi, unakuja unajiandikisha, na kisha time basi mnawekwa kwa Mary Star kama hiyo, mnasafirishwa, mnapelekwa hadi upande wa United States of America. Na kwa hivyo siku na baria waweza kufuata jamaa wetu, hata hakumwambia manze kwa heri mwanzo, yeye alikuja na kisha time hapa Barishika basi akaweza kujisati kwa Mary Star kama hiyo, na akaamua kwenda kutafuta kazi upande wa United States of America. Ukujenda na muuliza ni kwa nini ukaniwaacha, unaniwaacha star kama hiyo, unawezaje ukaniwaacha hapa Barishika basi design kama hiyo, na mimi mapenzi yangu inakuaga hapa bishi ni kuolewa na wewe. Lakini hata hivyo hero akachomoka upande wa mainland China, akakuingilia hadi upande wa United States of America. Ala, akakuingilia sasa, mtazamaji, mpaka hapa Barishika basi upande wa United States of America. Na sasa wakati huu ni wakati wa zamani za kale, kabla miaka kuanza yani wakati na ambapo kulikuwa kuna hesabu wa miaka na AD. Wakati huo basi ni miaka mingi imeweza kupita. Lakini sasa, mtazamaji, hebu tuchomake hapa Barishika basi miaka zenyewe hizo, tukuje kuona sasa venye na ambavyo mambo imeporea. Mwanzo tunakuja kupata kijana kwa jina Takeshi Kaneshiro. Takeshi Kaneshiro ni mtoto wake Hiro. Mtazamaji, tumiona kuna pahali na ambapo Hiro wamefanya mapenzi na manze kwa jina Jada. Unaona, wamefanya mapenzi na Jada. Sasa miaka imepita na Jada ameshajifungua mtoto, na mtoto mwenyewe ndiye huyu Hiro. Huyu na Forrest ni yule jukupaye mwenye likuwaga bishti yake Hiro. Na wamekuja hapo upande United States of America kuja kumtafuta Hiro. Mwanzo walisikia kwa mana kwati Hiro anakuwaga huku upande United States of America. Ala, wamechomoka upande wa mainland China, waka kuingilia hapa America kuja kumtafuta Hiro. Hiro ni babake Takeshi Kaneshiro. Ni mara ya kwanza kuona gari wanashindwa gaiye kubona hii huyu baro iko na miguu. Bona iko na miguu mine. Na wao wamezoea huyu baro ya miguu, yani mguu moja peke yake. Hata hivyo, kuna mtaa ambao basi unajulikana kama vile Chinatown hapo upande United States of America, na wa Chinese wote wakikuja hapa Barishika basi Ars ni wizi, wanakujaga kuporia hapo upande wa Chinatown. Unaona? Wanakujaga kuporia upande wa hapa upande wa Chinatown. All right. Wacha tuende mtaa. Ni wewe ndio pia. Na kuna sherehe na ambazo, mtazamaji, zimeweza kuandaliwa star kama hiyo. Wewe, sherehe zimeweza kuandaliwa hapa Barishika basi design kama hii shisha. Wa, ala, hata hivyo wasee wetu waliamua kuja kutafuta hapa Barishika basi chumba cha kupolea. Hey, vafarahi, karibuni hapo upande wa China. Nyinyi ni wa Chinese wenzetu, na kwa hivyo tunawakaribisha tena zaidi basi kwa moyo mkujufu hapo upande wa China taona. Hey, Kabua, come on. Nyinyi ni ma Chinese kama sisi. Tutawapatia pahali pa kudozi. Kama hata mkitaka kitu ya kudish, mtapata hapo upande wa Chinatown. Huwaga tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Unaona? Huwaga tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe.
Na kwa hivyo, mkihitaji basi pali pa kuporea, mtaweza hapa Bereshika basi kupata. Hata hivyo, Forrest akauliza kama bado mdozi mwenye alikuwa kwa Ars Nyuizi bado ndiye kwa Ars Nyuizi. Akafahamishwa huyo mdozi alikufa na sasa mtoto wake ndiye anabeba basi anakuwa amesimamia hapa upande wa Chinatown. Ndiye anakuwa kiongozi wa Machinese wote na basi wanaporea hapa upande wa Chinatown. Unaona? Ndiye anakuwa kiongozi basi wa Machinese wote na basi mtazamaji wanaporea hapa upande wa Chinatown. Wa kiongozi mwenyewe hapa Bereshika basi sio mwingine wao ukipenda basi ni kwa jina la Yuen Biao. Yuen Biao ndiye kiongozi namba hapa Bereshika basi huaga amesimamia huu mtaa wa Chinatown. Bau ni mtaa namba basi mtazamaji unakuwa umejaa ma Chinese na utaona kuna sherehe mpaka za kitamaduni ya China. Lakini punde si punde kulikuingilia kikosi sasa hapa Bereshika basi sawale cha wale majoni. Cheki kikosi cha wale majoni walikuingilia. Wewe wakaanza kuharibu vitu. Sasa walichokoza mtu mbaya Yuen Biao alichomoka shasha. Unawezaje kuja kuharibu sherehe kama hizi? Unawezaje kuja Ars Nyuizi na kisha mkuharibu sherehe kama hizi? Toka Yuen Biao. Kumbuka hapa Bereshika basi mtazamaji, Yuen Biao alikuandalia picha kama vile master from hell. Huyu Yuen Biao na anakuwaga moto wa kuotewa mbali brother. Today's Chinese New Year. Lakini walikuja wakadai namna gani? Now where's the fucking monk? Tumekuja kutafuta monk kwa jina Ruhana. Akaambiwa sikiza. Ma monk wanapoleaga kwa Shaolin Temple. Akadai dia huyu monk mwenye tunatafuta. Kuna monk kwa jina Ruhan na dia namba ambaye tunatafuta. Akaambiwa kama ni monk unataka aenda kwa Shaolin Temple. Ungalimbiwa mzima. You Chinese are always covering each other's ass. Yeah, nyinyi huaga mnasaidiana sana kwa hivyo tunajua huyo monk kwa hapa. Right now. Yuen Biao akamwambia sawa sawa. Sisi ma Chinese tunakuaga watu na ambao wako na heshima zao. Na kwa hivyo kama unataka kuingia huku upande wa ndani haina shida. Itabidi nipepete ndio ukubaliwe kuingia upande wa ndani. Okay, kwani iko nini? Kwani unapiganaga vita gunia gapi? Gunia moja peke yake. Sijawahi pitisha moja. Hai nini? Mimi napiganaga vita gunia tano. Okay. Toka. Vafarai. Unarusha mateke, unarushia nani mateke? Nani? Toka. Wewe, Yuen Biao. Yuen Biao. Atakagi. Wewe, anagonga moja teke wanaanguka 15. Ah, ni eli momani na venye mlikuwa mmejichota perekeni ujiga huko. We, magaidi kuona venye wamegogo. Mimi siwezi taka ujiga hata kama ni kazi, wacha ikae. Wacha kazi ikae. Kama hiyo ndio kupigwa, wacha kazi ikae. We, wale majoni waliweza kufukuzwa hapa Bereshika basi bio bio mwanzo. Itakuwaje wanakuja kuharibu sherehe wakati watu wengine wanajibamba? Kama Yuen Biao. Wale singing. Yuen Biao mtazamaji hapa Bereshika basi dia namba anakuaga amesimamia huu mtaa wa Chinatown. Na kukikuja mchinese na ambaye ni mgeni huaga wanampokea na kisha timebasi wanampakia hapa Bereshika basi pahali pa kuporea. Wakati aliweza kumuona Takeshi Kaneshiro aka notice huyu kijana ni mgeni hapa. Mpaka Takeshi Kaneshiro akamuuliza, "Hey, itakuwaje wewe ni kiongozi na unajua kila mtu?" Akadai, "Hata kama mimi ni kiongozi, hapa tukiwa sisi ma Chinese hatuyuko wengi sana." Hatuyuko wengi sana. Hata hivyo jamaa wetu Takeshi Kaneshiro akamfahamisha Yuen Biao, tumekuja hapa kumtafuta hapa Bereshika basi Hiro. Mwanzo mimi ni mtoto wake Hiro. Yuen Biao akamfahamisha kama mnataka kujua hapa Bereshika basi pale na ambapo Hiro alipo, itabidi muweze kutafuta hapa Bereshika basi monk kwa jina Ruhana. Ruhana ndiye namba walikuwa hapa Bereshika basi mabishti na babako. Na kwa hivyo alikuja akaletwa hapa bishi mtazamaji kwake Ruhana. Sasa Ruhana kamauliza, "Hey, wewe ni mtoto wake Hiro?" Na ni kweli mnafanana. Kamwambia, "Ndio nimechomoka upande wa mainland China. Nimechomoka upande wa mainland China, nikuje hapa basi nione kama bishi nitaweza kumpata babangu." Akaanza kumwelezea. Akamfahamisha ilikuwa hapa Bereshika basi ni miaka mingi sana iliyoweza kupita. 1948, yani 1914 AD ndio wakati na ambapo tuliweza kuchomoka upande wa mainland China. Na wakati tuliweza kuchomoka upande wa mainland China, tuliweza kufahamishwa kwa maana kweti tukiletwa hapo upande wa United States of America, tutaweza kupata kazi nzuri, maisha mazuri na kadhalika. Mimi tulikuwa kwa meli moja na babako. Hebu fanya! Uongo la!
Lakini hata kwa hata kama tulikuwa gatumia hidi wa kazi mzuri, ajabu ni kuwa tulinyimwa mpaka maji. Tukiwa kwa lina meli tuliweza kunyimwa hadi maji. Tukiitisha maji, tunamwagiliwa hapa bado shikabasi vibaya. Ai, tunaitisha maji ya kunywa, lakini tunapatiwa na madharau. Hapa sasa mtazamaji, hii yote ni Ruhana anaelezea. Chakula walikuwa hapa bado shikabasi mtazamaji kinamwagwa chini. Inabidi muokote. Kitu na ambacho hapa bado shikabasi watu wengi hawakuaga na kufanya ila tu kuweza kuokota chile kile chakula na uweze kudish mwanzo. Hakuna otherwise. Ndipo sasa Ruhana aliendelea kumwelezea Takeshi Kaneshiro. Akamfahamisha babako alikuwa anagoja watu wote wa sosi, kisha anaanza kuokota kamchele moja moja moja. Unaona? Tule tumchele tumebaki kamoja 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 akiwekaga kwa bakuli. Akiona kitu kama vile cockroach, hiyo alikuwa anapita nayo kama ugali moto. Cockroach kamata na kisha Master huyu mongo kwa jina Ruhana akashidwa kweli kweli, jai na sukumaga wanaume kama hiyo ni cockroach unakula stare kama hiyo kweli mwanaume manze uko maunenge. Lakini sasa mtazamaji, hapa lazima usurvive, unaona, lazima uweze kusurvive. Ndipo alikuja akamfahamisha monk, manze itabidi usosi, itabidi usosi, come on man, itabidi usosi mwanzo, utakufa jaa. Lakini monk alimwambia, mimi ni monk, naweza nikavumilia. Okay, kama kuna mtu anavumiliaga jaa, okay, wewe vumilia. Wewe ni nani anavumiliaga jaa? Vujaa unaweza ukavumilia siku moja ama tatu, lakini ikizidi tatu hiyo inakuwa basi ni tofauti. Akaweza kumfahamisha kwamba na kweti walisafiri kwa zaidi ya siku 37 kutomoko pando wa mainland China hadi hapo pando United States of America. Na walikuwa kwa wamefahamishwa wakifika upande wa Amerika wataweza kupatiwa kazi mzuri, wataweza kupata maisha poa, na wataweza hapa bila shaka basi kupolea vizuri. Lakini kufika upande wa Amerika wakapata mambo sio venye na ambavyo waliweza kufahamishwa. Unaona? Wakapata maneno basi ni story nyingine tofauti. Mwanzo walianza hapa bila shaka basi kuweza kupigwa muhuri star kama hiyo. Majina zao zinaandikwa pale kama hapo. Na kisha hatimaye wanagawanishwa. Unaona? Wanagawanyishwa mtazamaji, na kisha hatimaye hapa bila basi wengine wanapelekwa sehemu tofauti tofauti. Wakapelekwa sehemu tofauti tofauti. Na ndipo sasa huyu monko kwa jina Ruhana akadai kwamba na kweti wao waliweza kupelekwa kwa golden mine, ama ukipenda zaidi kwa mine na ambayo inajulikana kama vile Burkanyona. Unaona? Ilikuwa inatabirika na kama vile Burkanyona. Na kabla uweze kupelekwa hapa bila shaka waliweza kuoshwa, wakaoshwa mpaka na dawa ya kupe, wakaoshwa mpaka na dawa hapa bila shaka ya kuguni, yani walitritiwa vibaya mtazamaji. Ebu imagine uende kwa nchi fulani upate unaoshwa mpaka na dawa ya kupe, uniambie ni kupe gani inakulaga binadamu? Oi. Lakini juu hauna la kufanya mtazamaji, lazima hapa bila shaka uweze kuvumilia haya madharao yote. Kwa sababu hauna la kufanya, lazima ugeweza kuvumilia mwanzo. There is nothing you can do about it. Ruhana akaendelea kumfahamisha Takeshi Kaneshiro kwamba na kweti hapa bila shaka basi waliweza kusetiwa ndani ya matraka star kama hiyo, na kisha timu basi wakasafirishwa hadi pale na ambapo kunajulikana kama vile Burkanyona. Wakati waliweza kufika upande wa Burkanyona, wakapata kazi ni ngumu tena zaidi. Na ajabu hii kazi unafanyishwa hapa bila shaka basi masaa 28. Chakula unapatiwa sikatai, lakini kazi ilikuwa ngumu tena zaidi. Ajabu ni kuwa ukikaa hapa bila shaka basi kama umechoka unatadikwa, na ukionekana hufanyi kazi unachukuliwa unaenda unatupwa. Kazi ikawa imekuwa hapa bila shaka basi mtazamaji ni gumu tena zaidi. Kazi ikawa gumu tena zaidi, lakini hawakuweza na kitu ya kufanya. Lakini ilifika wakati mmoja mdhaa fulani akaitana mkutano. Ah, neoli momani. Nuna, wakaitana mkutano zaidi, waliweza kuitwa hapa bila shaka basi kupokea mshahara. Wakaanza kupatiwa mshahara yao. Asante sana. Kila mtu anahesabiwa chapa zake, na kisha timu basi anapatiwa mshahara yake. Na ndipo jamaa wetu anaweza kupata barua, barua namba ilikuwa imeandikwa hapa bila shaka basi na yule manze kwa jina Jeda. Jeda akimfahamisha namna gani? Sweetheart, nataka ujue vizuri kwa maana kwa eti mimi niliweza kupata mimba, niliweza kushika mimba,
na niko karibu kuzaa. Najua siwezi nikapolea hapa upande wa mainland China nikiwa peke yangu. Nitakuja upande wa United States of America nije nikutafute. Unaona? Nitakuja kukutafuta upande wa United States of America. Hii ni barua na ambayo jamaa wetu aliweza kutumiagwa na Jada. Jacob alifurahia tena zaidi wakati alipata habari kwamba na kwati Jada ako na mimba yake. Unaona? Elewa ni vigumu sana kuona mwanaume akifurahia ati Dema kona mimba yake. Hii ni kitu yenye wanaume wengi hawatakagi kusikia. Lakini ajabu mtazamaji ni kuwa kuna watu wengine na ambao walianza kukatwa hapa bila basi pesa zao zinakatwa ovyo ovyo. Hiyo kweli. Ha! Mnawazaje nikata pesa ati kwa sababu ya siku sikufanya kazi siku mzima? Imagine unalipwa 6,000 mtazamaji kwa mwisho wa mwezi na usipofanya kazi siku moja unakatwa 5,900. Unalipwa 100. Sasa mmoja mmoja akasema ni ulimo mani. Lazima tugome. Lakini mwenye alisema ati lazima wagome, siku iliyoweza kufuata aliuawa na mwili wake ukahangiwa stara kama hiyo. Akauawa na mwili wake mtazamaji ukahangiwa stara kama hiyo. Kisha wakafahamishwa, sikizeni, mkijaribu kugoma mtafanyiwa disaini kama hii mwenzenu wamefanyiwa. Jamaa wetu akakuja akachukua mwili wa yule mzee. Akachukua mwili wa yule mzee na kisha tume basi akaamua kuzika kwa heshima. Akamtazama hapo basi kama yule gaidi, akasema ni sawa sawa tu. Kama unaweza ukaangamiza mtu juu ya kutetea haki yake, ni sawa sawa. Wakadai lazima tuweze kuzika huu mwili kwa heshima na ambayo inafaa. Lazima huu mwili uzikwe kwa heshima na ambayo inafaa. Na kwa hivyo wakachukua ule mwili na kisha tume hapa basi basi mtazamaji wakaweza kuuzika. Na bado jamaa wetu alikuwa anatumwa barua na yule mzee kwa jina Ajeda. Jamaa wetu akiwa arzi ni wizi, bado alikuwa anatumwa barua hapa basi basi na yule mzee wake kwa jina Ajeda. Ala, na ni barua na ambayo hapa basi basi iliweza kufanya jamaa wetu waweze kufurahia sana tena zaidi. Kwanza yenye iliweza kudai kwa mara kwa timazi yako na mimba, hiyo ndio nabo iliweza kufanya jamaa wetu afurahie tena zaidi. Ala, Monka akamfahamisha, mimi ni Monka. Na sisi ma Monka hatukuwagi tumekubaliwa kuguza, yani kuguza Dema. Nema? Hatujawahi kubaliwa kuguza Dema yoyote yule. Sisi wana Monk tunakuwaga mavajinza. Ajabu ni kuwa kuliweza kuwawa watu wengine mtazamaji ati kwa sababu wameanza kusema ati mshahara siyo haitoshi, wakauawa. Na juu ya hivyo wakafahamishwa kutoka leo hii mtakuwa mnafanya kazi chini ya ulinzi mkali sana. Ajabu ni kwa wale watu wawili mtazamaji hawakuwa wafanyakazi, walikuwaga mabodyguard, yani walinzi na ambao walikuwa wanaweka ulinzi ARS nyoizi. Jamaa wetu akawaua. Wakati aliweza kuwaua, mwenye alikuwa amesimamia ARS nyoizi akajua ni jamaa wetu aliwaua. Kwa hivyo jamaa wetu akakamatwa na akasukumiwa mateso. Mateso ilikuwaga ni kuzikwa mwili wote akae hapo wiki mzima. Hapa ndipo na ambapo yule Monk alichoke akaona jamaa wetu atakufa. Hapa ndipo na ambapo hapa basi kama yule Monk mtazamaji alitazama na akaona kijana wetu hilo ataiaga dunia. Na kwa hivyo usiku moja akapanga hapa basi kama kuja kumuokoa jamaa wetu hilo. Lakini usiku wenyewe huo kumbe kuna mtu mwingine mtazamaji na hapa basi kama alikuingilia na kisha akaanza kuvamia wale magaidi. Mwanzo anataka kumuokoa hapa basi kama kijana wetu hilo. Toka. Kulichomoka masenari. Na kisha akamwa kuja kumwokoa hapa basi kama kijana wetu hilo. Hey, come on man. Kunywa tumaji. Kunywa tumaji niweze kukuchomoa hapa basi kama yaro zinywe hizi. Mwanzo ai hapo manze utakufa. Guy, unasema ati nitakufa na unaona nimezikwa hapa zaidi ya wiki moja. Imagine mtazamaji ukiwa umezikwa pahali. Walalo yaye. Punde si punde. Right on time. Hapa ndipo na ambapo sasa mtazamaji hapa basi kama aliweza kukuingilia. Shadow. Shadow. Hapa ndipo na ambapo aliweza kudunda. Na kisha time hapa basi kama akaweza kumuokoa kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu. Hero. Unaona? Akaweza kumuokoa jamaa wetu. Hero. Nae yule Monk akapepeta wale magaidi we did returner zaidi. Unaona? Akapepeta hapa basi wale majoni
vita moja deadly tena zaidi, na akajifanya ati hakuna kitu wanajua. Ule bwana mnakuja kuniamsha. Na unaona dia alikuwa amevalia kama kininja. Unaona? Dia alikuwa amevalia ni kininja. Hata hivyo, ikasemekana hapa basi watu wote lazima basi waweze kuchomolewa. Na Ruhon huyu monk, huo ndio ulikuwa usiku wa mwisho kuwahi muona hero. Unaona? Hiyo ndio ilikuwa hapa basi mtazamaji mara yake ya mwisho kuweza kumuona hero. Sasa jamaa wetu alishindwa huyu. Nawezaje nikachomoka upande wa mainland China nikuje kutafuta babangu tena, babangu akwe hapatikani. Alishindwa tena zaidi. Lakini hata hivyo, huyu jokopaya kwa jina Shenga akamwambia kabla wewe uweze kuzaliwa. Sasa anamwambia Takeshi Kanishiro. Anamwambia Takeshi Kanishiro, kabla wewe uweze kuzaliwa, mimi tulikujaga na mamako hapa pando United States of America kuja kumtafuta babako. Hivi sasa Jokopae anaelezea. Jokopae hapa basi mtazamaji anaelezea. Kwamba na kweti jamaa wetu yani Takeshi Kanishiro kabla aweze kuzaliwa, yeye wakiwa na mamake Takeshi Kanishiro walikuja hapa upande wa Amerika kumtafuta hero. Mwanzo hero die bwanake huyu manze kwa jina Ajida. Unaona? Na kwa hivyo wakati mwanaweza kufika hapa mtazamaji hapa upande wa United States of America, hakuna hawakuwaga na pahali pa kupoleana. Kwa hivyo walikoingilia one on one hadi upande wa China Town. Waliweza kufika hapa basi moja kwa moja hadi upande wa China Town. Na wakati waliweza kufika upande wa China Town, wakaanza sasa kuulizia huenda kama kuna mtu na ambaye amemuona hero. Unaona bila ule huko mama anasema wewe nyumba za huku zinakuwaga kama dovu. Wewe unaona nyumba za huku ni kubwa kuliko dovu za kwetu. Ndio upande wakati huo mtazamaji upande wa mainland China hakukuwaga basi kumedevelop. 1914 AD hakukuwaga kumedevelop, hakukuwaga na manyumba, hakukuwaga na mabuilding, hakukuwaga na vitu kama hizo. Na kwa wakati mama aliweza kufika hapa basi upande wa mainland, yani hapo upande wa Amerika, aliona hapa basi huku ni sehemu tofauti zaidi na kwenye namba ambako ameweza kutoka. Huku kuna kata tofauti tena zaidi basi na pahali na ambapo ameweza kutoka. Hata hivyo, waliweza kufika hapa basi mtazamaji Arizona hizi, na wakafika hapa upande wa Chinatown na wakakaribishwa. Unaona? Wakakaribishwa. Mwanzo inakuwaga ni mazoea ukiwa mchinese ukuja hapa ukiwa mgeni, wanakutafutia pahali pa kupolea, wanakupatia kitu ya kusosi, na hata hivyo wanakutafutia mpaka kazi ya kufanya. As far as wewe ni mchinese, wao wanakuchukulia kama ndugu yao. Na ndipo sasa mtazamaji walianza kuulizia, ndipo walianza kuulizia kama kuna mtu yote na babasi ameweza kumuona hero. Wakati waliweza kufika hapa mtazamaji upande wa Chinatown, wakati walianza kuulizia, wakafahamishwa kwamba na kweti hero alichukuliwa na kisha akatumwa upande wa Bur Canyon. Na upande wa Bur Canyon kuna kuwaga na kazi ngumu tena zaidi basi ya kupiga mawe, kupiga kware na kadhalika na kadhalika. Lakini kama ubiwa varai fora hizi, unaona bwanako ndiye huyu amewekewa wanted. Anakuwaga amewekewa wanted hapa basi na majoni. Kwa nini? Mwanzo wakati aliweza kupeleka upande wa Bur Canyon, alitadika mtu na akamuua. Na unaona kuna zawadi ya $1,000 kwa mtu na ambaye anaweza kuwa na ripoti pahali na ambapo hilo alipo. Na ndio maana hilo anakaaga akiwa amejificha. Mwanzo anatafutagwa basi na wana hawa majoni. Mwega natafutua na hawa majoni. Atikisa na maana kwa manakwete hapa barishika basi wana majoni waliweza kushuhudia jamaa wetu wakifanya mauaji. Hata hivyo wakaendelea kumtafuta hapa barishika basi hero. Forest wakiwa hapa barishika basi na mama na, yani na manzi wetu Jeda, wakaendelea hapa barishika basi kumtafuta hero. Ala, ebu imagine mtazamaji ukitafuta mtu na miguu. Hauna namba yake, wacha hivi atikuwa na namba. Wakati huo hata hakukuwaga na simu.
Watu nambo walikuwaga na simu ni wachache tena zaidi, na ni watu nambo ni matajiri. Na kuvilibidi hapa barishika basi manzi wetu Jeda aanze kuulizia kule mitaani kama kuna mtu yoyote na ambaye anaweza kuwa anajua pahali na ambapo hero alipo. Unaona? Wanakuja hapa barishika basi kwa soko, wanaulizia kama kuna mtu nambo anajua hero. Lakini wanafahamishwa kupata mtu kama huyu ni vigumu tena zaidi mwanzo, hata anatafuta kwa basi na kikosi cha hawa majoni. Nunu? Anatafuta kwa na kikosi cha hawa majoni. Na wakati huo mtazamaji manzi wetu Jeda alikuwaga na mimba yake Takeshi Kanishiro. Yani alikuwaga hapa barishika basi amembeba Takeshi Kanishiro. Na sasa hii ni Takeshi Kanishiro anaelezewa kwenye mamake aliyendaga. Unaona? Hii sasa mtazamaji ni Takeshi Kanishiro anaelezea pahali na ambapo mamake aliyendaga. Akafahamishwa mamake alikuja hapa barishika basi pande wa United States of America, na akaanza kumutafuta babako. Yani akaanza kumtafuta hapa barishika basi hero. Akamtafuta. Ndipo wakati mmoja aliweza kufahamishwa kwamba na kuwati hapa barishika basi nini? Aliweza kufahamishwa kwamba na kuwati kuna sehemu fulani na ambao basi kumeweza kupelekwa wafanyakazi na ambao ni ma Chinese, kwa hivyo aende akamtafute. Akaamua kubebwa na Rixu. Lakini kumbe mtazamaji, wakati huo huo mwenye alikuwaga na ile Rixu ni hero. Unaona? Huku Foreza na mleta juu na muuliza, wewe bwana unasimama na umebeba customer? Bwana umesimama na umebeba customer. Lakini aligeuka akamwambia, mimi ndiye hero. Ni mimi hero. Ala! Foreza hakuamini hapa baada ya kumuona jamaa wetu hero. Hero ito. Ala! Alifurahia tena zaidi mtazamaji kuweza kumuona hapa baada ya kumsikia jina wetu hero. Huku nako hero vile vile akafurahia tena zaidi basi kuweza kumuona manzi wetu Jeda. Ala, kumuona manzi wetu Jeda. Hi guys, utato ya MC. Oh yeah, nakumish. Yani anamukura mpaka nywele juu ya venye alikuwaga amemuhata. Nini? Kwa sababu ya venye alikuwaga amemish. Anamukura mpaka nywele. Huko nako Forest analia na hata uwezo ukajua analilishwa na nini. Nini? Forest tikawa hana mani ulalilio niki. Bona unalia lakini ni urafiki na babasi walikuwaga nao. Nuna? Ni ubeshte namba walikuwaga nao hata waki upande wa mainland China. Na kwa hivyo hero akamchukua bibie wakiwa na Forays, na kisha hatimaye akawakaribisha hapo upande wa Amerika. Hero akawafahamisha, wakati uliweza kunitumia barua kwamba na kwetu itakuja kunitafuta, mimi niliishi kugoja nikijua kwamba na kwetu one day one time utakuja. Na ndio maana hata wakati niliweza kuhepa upande wa Buru Canyon, wakati niliweza kuhepa upande wa Buru Canyon kwa ile kuare pahali tukua tunafanya kama yani tunafanya kazi, si kurudi upande wa mainland China mwanzo, nilijua utakuja kunitafuta. Ala, na wakati huo sasa mtazamaji hapa barishika basi mama alikuwaga na mimba. Unaona? Mtoto anasema anataka kukula pizza. Hata pizza. Bona asiseme anataka kukula githeri. Njua wanawake ni kama mnafutaka bangi wakati mko na mimba. Hapana, wacha kuniongelesha hivyo, mimi ni bibi yako. Na mtoto amesema anataka pizza, na juu ya hivyo anataka ile nini? Anataka ile shake, ile juice ya shake. Hai, hapana, kunywa juice ya kawaida ya Toddy Bob. Hapana, anataka shake ile ya 800. Hai, ke nini? Mwana unataka mtoto anataka shake, si ninakwambia ni nini wewe? Baia mtoto shake. Hai. Sita, hatuwezi ukaanza kuniambia mambo kama hizo. Lakini mtazamaji ni bibi yake. Unaona? Huyu ni bibi yake jamaa wetu Hero. Jade. Jade ni bibi yake Hero. Na doto yake Jade ilikuwa hapa baada ya basi mtazamaji. All right. Hapo mtazamaji kuna hitirafu ya nguvu za umeme. Hapo kuna hitirafu ya nguvu za umeme. Oh my god, the toy. Give me that phone. Hey, some bad toy. Good hey. Why don't you tell your listeners? All right, just hold still, please. This won't take a minute. Hiya,
hatimaye sasa mtazamaji kijana wetu hapa Barashika basi baada ya kupatana na bibi yake baada ya kupatana hapa Barashika basi na yule manzi wetu Jada baada ya kupatana hapa Barashika basi na manzi wetu Jada tangwani ya mwa hapa Barashika basi kujibamba huku mtaani Forex anaambiwa acha ujiga kuja upigwe picha kai mimi naogopaka picha venye inamenuka inaweza menuka iende na sura yangu all right akaambiwa vavara iwacha uoga acha kuwa fara Ona, wacha kuwa fara vavara, wacha kuwa jukupae. All right. Ndipo jamaa wetu hapa Barashika basi sasa alikuja akaleta mpaka pahali na ambapo waliweza kupigua picha, wazazi wake waliweza kupigua picha. Ewa hii story yote mtazamaji bado anahadithiwa na huyu Forex. Unaona? Huyu sasa ni jamaa wetu Takeshi Kaneshiro. Anaelezewa kuhusiana na wazazi wake na mwenye namba anamuelezea ni huyu Forex. Forex akamfahamisha hapa ndipo na ambapo tuliweza hapa Barashika basi kufanya nini? Ndipo na ambapo tuliweza kuja kupiga picha. Lakini kutazama mtazamaji wakaona kuna mtu fulani na ambaye basi anawafuatafuata. Unaona? Kuna kama mtu fulani kanawafuatafuata upande wa Rovash. Kwa hivyo jamaa tutakaishi Kanishiro akaamua kufuata yule mwenye namba anawafuata. Bas, utatuambia ni kwa nini unatufuata? Unatujua namna gani bona unatufuata? Kuchomoka sasa hapa Barashika basi bio bio shasha. Kuchomoka bio bio kuweza kufuata hapa Barashika basi whoever mwenye namba anawafuata. Kijana wetu hapa Barashika basi Takeshi Kaneshiro. Takeshi Kaneshiro kumbuka hapa mtazamaji ni upande wa United States of America mwaka ni 1919. 32 mwaka ni 1932 lakini kufika hapa haka hapa Barashika basi kare kamanzi kaliweza kuzuba punde si punde kuchomoka hapa Barashika basi upande wa juu Takeshi Kaneshiro wana kuingilia stara kama hiyo utaniambia ni kwa nini watufuata mbona unatufuata bado hajaona ni manzi lakini kidogo hivi kuona ni manzi wewe ni dem sasa manzi kamwambia pia mimi ni kaletu na mbona unatufuata unafuata kwa sababu baba yako amesema anataka muende mkaonane na yeye. Babangu amenituma akaniambia hapa Barashika basi niwafuate niweze kupeleka kwake. Akaulizwa babako ni nani? Akadai babake ni Brother Shade. Unaona? Yaani ni Brother Shadow. Kumbuka hapa Barashika basi Shadow mwenye aliweza kumwokoa jamaa wetu kutoka hapa Barashika basi upande wa Burkanyona. Burkanyona na waliweza kuchomoka naye hapa Barashika basi upande wa mainland China. Na ukitazama vizuri tena zaidi mtazamaji utaweza kuona vizuri tena zaidi kwa territory zake huyu Shadow. Kuna ma Chinese wengi tena zaidi na ambao wameweza kuokolewa na huyu Shadow. Shadow mwenyewe ndiye huyo. Sambo. Shadow. Kabu huyu ni mtoto wa brother yako? Huyu ni Takeshi Kaneshiro, mtoto wake hilo. Najua wewe ni wetu. Mimi na mimi ni mtoto wake Shadow. Kaulizo bona babako amevaa kidogo kuja hapa ni kuona vizuri. Macho ni zake hilo. Hata pua ni lake hilo. Kweli wewe ni mtoto wake hilo. Wewe ni mtoto wake hilo. Hilo nimeweza hapa Barashika basi kuweza kudhibitisha. Macho ni jiao. Wakauliza, kwani hilo wako wapi? Sasa hilo na yeye akaendelea kuelezea hii story sasa. Unaona? Kuulizwa pahali na ambapo hilo walipo, akaendelea yani Shadow akaanza hapa Barashika basi kuweza kuelezea story pahali na ambapo hilo walipo. Akadai kwamba na kuleta hapa Barashika basi ilikuwa imekaribia msimu wa Christmas. Unaona? Ulikuwa umekaribia hapa Barashika basi msimu wa Christmas na hapo ndipo na ambapo Shadow aliweza kumuona kijana wetu Hero wakiwa pamoja na Jada. Unaona? Aliweza kumuona hapa Barashika basi kijana wetu Hero wakiwa pamoja na Jada. Alikuja kumuita Hero na akamfahamisha sikiza. Wakati uliweza kuangamiza hapa Barashika basi mtu kuchomoka hapa Barashika basi upande wa Burkanyona. Majoni wamekoboa maninja kuchomoka upande wa Japan wakuja wakuue. Mtazamaji nataka ushike.
jamaa wetu walikuwa, wakati walikuwa wanafanya kazi gumu kwa Kwale, aliweza kuangamiza hapa Barishika Basi mtu fulani. Sasa majoni wamekoboa maninja hawa shasha, ikiwemo mwanzo kwa jina Shukiu. Shukiu ni moja kati ya wale maninja wamechomoka. Sasa mtazamaji upande wa Japan, akina nywele papo, unaona akina nywele papo moto. Wee, kuna mwingine hapa Barishika Basi kwa jina macho ine moto. Wewe ni majapaniza, unaona hawa ni majapaniza na ni maninja. Hawa ni maninja kuchomoka upande wa Japan, na wamekobolewa kuja kumuwinda kijana wetu Hiro. Wamekobolewa kuja kumuwinda kijana wetu Hiro waweze kumwangamiza. Ndipo hapa Barishika Basi jamaa wetu Hiro waweza kufahamishwa na Shadow. Sasa itabidi uweze kujichunga na ujichunge tena zaidi. Mwanzo hawa watu inaonekana wako na nia mbaya, wako na nia ya kuweza kukuangamiza. Unaona? Wako na nia ya kukuweza hapa Barishika Basi kuweza kukutambaliza. Hata hivyo, maninja wakakuja hapa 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 upande mtazamaji wa Chinatown, na wakatafuta pali pa kuporia. Nao jamaa wetu wanapita pita upande wa juu stara kama hiyo. Unaona jamaa wetu venye na ambavyo wanaruka ruka kule upande wa juu wakiwa na Shadow. Ndipo sasa mtazamaji walikuja hapa Barishika Basi kuchungulia. Ya maninja wakaambiwa, sikizeni, nyinyi mumekuja hapa kumtafuta Hiro. Mchunge, hakuna mtu amewakoboa. Mnadanganya watu kwamba na kweti mumekobolewa na sisi ati tunataka mumuue Hiro. Kinga kabuba, sikizeni, tunajua mnataka kumwangamiza Hiro. Mwanzo anakuaga na the red sword. Mchunge, na hapa napo wanatafutwa na kikosi cha majoni, na majoni wanatoa zawadi ya shilingi milioni, yani $1,000. Unaona wanatoa dola $1,000 peke yake. Na sasa mimi nikiwaangalia hivi naona nyinyi majapadishi ni kama mko na pesa mzuri. So mkiniambia kama mtafika bei weda nitawaelezea pahali huyo mtu wako. Kama mtafika bei nitawaelezea pahali mtu wako. Uliza unataka pesa gapi? Sema pesa na ambazo unataka. Jamaa kwabu aseme pesa zenye nataka. Sikiza venye nilisema. Ya mshahara ni waigira. Ubantu wa imo wa twenja ntauchu na ulaiga. Kuna wajihu. Akawaambia sawa sawa. Si mnamtaka Hiro hii. Mimi nitawaonyesha pahali na ambapo Hiro alipo. Lakini kama mshahara nayo wenyewe muangalie vizuri juu wenyewe. Ni vigumu sana kupata mtu na ambaye anaweza jua pahali Hiro wako. So mimi mnafaa kunilipa. Ndipo Shadow aliweza kufahamishwa na jamaa wetu aweze kutulia. Na manze kwa jina Shukiu. Shukiu ni moja kati ya wale maninja mtazamaji. Shukiu ni moja kati ya wale maninja. Na huyu ninja, huyu shasha, anamtakaga manzi wetu Shukiu. Mwanzo master wa hawa maninja ni babake yule ninja. Masa. Huyu babake ni master. Na huyu jamaa naamini kwamba na kwetie dina ambaye basi anafaa kumuua manzi wetu Shukiu. Na kwa hivyo wale maninja wengine wakafahamishwa, nyinyi endeni basi mkaweza kutafuta pahali mpadozo. Mtuache hapa tukiwa na Shukiu. Mimi nataka kubonga basi na Shukiu. Waa Solo. Ana. Sifu nzi. Ndipo nikuta kumuliza Shukiu. Kama sikiki. Ni kwa nini kila wakati nikikwambia mambo ya mapenzi hautakagi kunisikiza? Unajua vizuri sana babangu amesema tuoane. Manze akasema, akamwambia sikiza. Kama unataka tuoane, yani kama babako amesema tuoane, then enda muoane na babako juu mimi siwezi nikakubali kuolewa na mojiga kama wewe. Unasikia? Mimi siwezi nikakubali kuolewa na fara kama wewe. Hata ujui kukatia dem. Ke si babangu amesema tuoane. Akaambia sasa sikiza, badala ukuje ujitetee vizuri kama mwanaume, unakuja kuniambia ati babako amesema tuoane. Ha nini? Leo mtazamaji, sometimes wanaume mnafaa kubehave. Inawezaje ati wewe uambie dem we juzi kumoja utaolewa, kuja sasa nikuoe mimi? Hakuna vavara hii. Eda ukatia manze, umuongeleshe vizuri, umsweet talk. Unaona vitu kama hizo, vitu mzuri mzuri. Lakini si kwa dati yo na pupa ati unaenda kuogeresha manzi venye na ambavyo utataka. Utajioa mwenyewe. Alright. Sasa manzi wetu Shukiu. Shukiu
wanaletana juu na moja kati ya wale maninja. Wanaletana hapa barashika basi mtazamaji juu na moja kati ya wale maninja. Monzo, yule ninja ni kama hapa barashika basi anamlazimisha manzi wetu wawe na uhusiano wa kimapenzi, kitu na ambacho manzi wetu hawezi akataka. Baya, wewe basi si mbaya. Jikuru ninja uyo. Hata hivyo, akina kijana wetu waliomo hapa barashika basi kuja kuchunguza wale maninja. Lakini mtazamaji unasikia sasa, hawa ni maninja. Hawa ni maninja kutomoka upande wa Kyoto, Japan. Hawa ni maninja. Wala la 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 maninja shasha. Sasa tazama nguvu na ambazo hapa barashika basi mtazamaji ziko. Wamechomoka upande wa Kyoto, Japan. Lakini jamaa wetu wako na the red sword. Na ile red sword ndio nambo inafanya wale maninja watake kumuangamiza. Wa mwanzo maninja wanaamini kwamba na kwa it is only a ninja who can stop a ninja. Lakini sasa jamaa wetu ako na uswadi na ambao una uwezo wa kukabidhiana na wale maninja. Na kwa hivyo maninja wako na chuki na jamaa wetu baya mbovu. Maninja, maninja, wewe. Maninja shasha. Ikiwa mamaza kwa jina Shukiu. Sasa mtazamaji nataka uone vita ilikuja kupiganwa hapa. Vita ya ajabu. Hapa kulikuja kukapiganwa vita ya ajabu, ndugu brother wapenzi watazamaji. Maninja, maninja. Wengine wanatumia moto. Wala la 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 la. Kama huyu sasa ni ninja. Patwa moja. Anagongo, anatokomea ndani ya ukuta. Yatiri ilikarinu. Huyu anakatwa kichwa, kinaguka chini, kinakuwa maji. Mwingine dia huyu. Fire. Ninja kwa jina Fire. Dia huyo. Wae, ai, kijana wetu Shadow. Shadow hapa barishika basi na moja hapa barishika baka tukati ya wana maninja wa deadri tena zaidi. Kimugonga, anaisha. Na Shadow. Awa. Chunga masiraha jamaa wetu hapa barishika basi. Wae kijana wetu hero. Hero. Lakini hero. Hero wako fiti. Akakata moja kati ya wale maninja stara kama hiyo. Kumbe mtazamaji yule ninja ni manzi wetu Shukiu. Shukiu. Richa na kuwa amekatwa na jamaa wetu hero. Wakati alimuona hero akamnoki. Hayae. Imagine mtazamaji unakata dema na kunoki. Bahari kama hapa ukijaribu atiwede wacha kukata upige demu kofi hivi atia kunoki hivi. Hoi. Anaita watu wote. Hata hivyo jamaa wetu wakati aliweza kuwa na shuki ameweza kuumia. Alimchukua na kisha time hapa barishika basi akaamua kwenda kumpatia matibabu ya dharura. Unaona? Aliamua kumchukua na kisha time hapa barishika basi akaamua kumpatia matibabu ya dharura. Mwanzo ule uswadi wake basi unakuwa very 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 poisonous. Uswadi wake jamaa wetu unakuwa na sumu na ndio maana hapa barishika basi huaga unametameta damu. Unaona? Ni uswadi na ambao hapa barishika basi uliweza kutengenezwa kutumia majika. Mtazamaji Shukiu alimnoki sana kijana wetu basi hero. Kai, kweli dunia kuna kuwaga na wanaume. Shukiu alimnoki vidid return zaidi basi kijana wetu hero. Sasa walikuwa wanapatiwa ile story mtazamaji na Shadow. Wewe wacha kunishikashika, unanishika namna gani kama mimi ni wenu? Ah, si wewe ni wetu kwani? Shadow naye akaliwa na uliza wewe. Tabia gani bure ya mzee? Unaona mimi mzee na kaga nimefunika sura. Ndipo Forest akauliza sasa, baada ya kusema ati babake Takeshi Kanishiro alipenda kademu hii, kademu kalimpenda kulienda namna gani? Ndipo namba papa basi maninja waliweza kuitana na wakadai kwamba na kweti. Wamewezwa na hiyo itakuwa ni aibu kubwa sana. Mwanzo hata hawajui watamwambia master kitu gani. Mwanzo inaaminika mtazamaji it is only a ninja who can stop a ninja. It is only a ninja who can kill a ninja. Na sasa wamekuja wametadikwa hapa basi kama watoto. Wamekuja wakatadikwa kama watoto. Kwa hivyo manzi wetu akadai anarudi upande wa Japan. So, lakini huyu ninja anamwambia ke, mimi nataka kukua. Nataka ukuwa bibi ya watoto, yani mama ya watoto wangu. Lakini maze anamuuliza, utakujaje kuniambia ati unataka kunioa kama mimi ni slave wako? Mwanamke ni kubeberezwa, mwanamke ni kuogereshwa vizuri, sio kuja ati kuniambia unataka ati kunioa.
Labish Matuta. Hata hivyo, manzi wetu Shukiu hatimaye alikuja akamtafuta kijana wetu Hero, na kisha timebasi akamwambia shukran, asanti kwa venye na ambavyo uliweza kuniokoa, asanti kwa venye uliweza kuokoa mashangu. Lakini kumbe mtazamaji, yule ninja alikuwaga anamfuata manzi wetu Shukiu. Unaona, yule ninja alikuwaga anamfuata manzi wetu Shukiu, na akaona Shukiu anampenda kijana wetu Hero, na yeye jua anamtakaga hapa barashika basi Shukiu. Akajua atafanya, atatumia hapa barashika basi ninja mijistu kurokodera, atatumia ninja mijistu kurokodera, ageuze sura akae kama jamaa wetu Hero, ili apate nafasi ya kuweza kumfanyia madhabi yule manzi wetu Shukiu. Wa ana huku nako kijana wetu hapa barashika basi Hero, Hero alikuwa gatu ametulia hapa barashika basi arrows nyewe hizi, yeye hakuwa basi na ubaya wa wote ule. Lakini sasa mtazamaji, yule ninja alitumia ninja mijistu krokodera, na kisha time hapa barashika basi akageuza sura yake. Nataka ushike, ametumia ninja mijistu krokodera, akageuza sura yake, akakuja sasa akiwa anafanana hapa barashika basi na jamaa wetu Hero. Hai, mambo namna gani mrembo? Kai, yani hata umeni inoki venye nimekunoki. Sidio. Kai, bona hukuniambia utakuja. Kai, bona unataka kuniguza wewe? Kai, ye. Pana. Ni nataka uniambia hiyo asanti vizuri. Kai, bona unaharakisha mambo? Tukae kama miaka tano alafu ukuje nikupe. We, miaka tano ya kazi gani? Lakini mtazamaji, kumbuka pia Shukiu, She is a ninja. Na gaidi amevalia maski yake jamaa wetu Hero, ili aweze kupata nafasi hapa bila kabisa ya kulia mondo. Ai, hapana. Mijistu yake manzi wetu ikamuonyesha hapana, huyu sio Hero. Maza kamwambia wacha Kai, unajua bibi yako ako na ball. Sidio, najua hivyo. Ai, manza kumsikiza akaona hapana, huyu mtu sio Hero. Kwa hivyo akatumia ninja mijistu, na yeye akatumia ninja mijistu mtazamaji, akatoa sura yake hapa bila shaka basi huyu jamaa. Unaona jamaa kwa serious anataka kukulia mondo. Wawe. Unaona sura ikatolewa stara kama hiyo. Shaitani hii. Ke. Mimi niita shaitani, mimi ni mwanaume. Bona unapenda mtu mwingine wakati mimi nakupenda? I am a ninja. Bona upende mtu mwingine wakati mimi nakupenda? Bado hata mimi ni mwanaume. Anza kumwambia ujaribu kuniguza nijiue. Wacha hivyo unakuja kuniambia tu unanipenda. Jaribu kuniguza nijiue. Jaribu uniguza nijiue. Ai yule, nikia hiki mtu wanagira wangu. Yaani mimi nakuja kujitetea, narusha mistari. Maana nakuona muulize unarusha mistari, unarushia nani mistari? Nani anataka mistari yako na mimi? Kama uko na hoja ya kurusha mistari, ichukui uende ukairushe kwa msitu ama kwa mto Goma. Nakuja kuniambia unarushia nani mistari? Enda ukairushe kwa mto ama kwa msitu. Sasa jamaa anakasirika, dare goniki. Bona nakataliwa. Bona nakataliwa na venye natakaga huyo DM, na biaga watu wote mimi die. Mimi die yule jamaa. Na kwa hivyo sasa mtazamaji, yule ninja kwa kuwa hapa barish kabisa iliweza kupatwa hapa barish kabisa na wivu, akaamua kumfanyia jamaa wetu madhambi. Wakati huo huo, haka nako kwa jamaa kalifuatwa. Shadow mwenyewe ndiye huyo. Wewe. Wewe jamzi ndio. Kwa kuwa chini. Haya. Ngoja na. Kama ukire, kwani mumekuja? Bonga. Wacha tu bonge. Fani visi unda ya njua. Waze ni kuwagea. Kana jifanyaga, kakiona kumeharibika uwaga, kana jifanya venye ujawai yona. Wewe. Unajua chenye kimetureta arzo nyewe hizi. Kwa hivyo wacha kushida hapa ukisema uu ikaenda ikawa. Kumbe mtazamaji, naye Four Eyes alikuja akapatana na Four Eyes mwingine, na huyu Four Eyes mwingine ni Sodom and Gomora. Unaona, yule Four Eyes ni mwanaume lakini ni Sodom and Gomora. Hawa ni wenye walifanya Mungu akasirike akakojolea mji wa Gomora. Unaona, hawa
hawa ni watu na ambao walifanya hapa Bereshkabasi za Goda kasirike vibaya tena zaidi, akaweza kumaliza watu wote wa Sodoma na Gomora. Wa ala hata hivyo bibi yake jamaa wetu aliweza kushikwa hapa Bereshkabasi na uchungu wa kuzaa. Usiku wenyewe huwa mama akitaka kujifungua mtoto, yule ninja akakuingilia zikiwa ni nyakati za usiku usiku, akawa amekubebea petroli mtazamaji, akaamua kuteketeza Chinatown. Ameamua kuteketeza hapa Bereshkabasi mtazamaji Chinatown. Huku mama na yeye anadai kwamba na kweti anasikia mtoto ni kukuja anakuja. Mtoto ni kukamu anakamu. Mtoto ni kukuja anakuja. Gaidi na yeye mwenyewe ndiye huyu ni wakati sasa anamwaga petroli cheki manino. Gaidi ni wakati anamwaga petroli design kama hiyo. Forays alikuja kumuita hapa Bereshkabasi jamaa wetu hilo. Akamwambia hilo mtoto yani bibi yako wewe. Bibi yako ni wakati anajifungua manze kuja ukaone venye namba vya mambo ilivyo. Mama anapiga dua anauliza kwa wapi bwana yako. Nani alifanya hii maneno? Tulifurahia pamoja lakini sasa mimi nahisi uchungu nikiwa peke yangu. Ma, haya mtoto akazaliwa. Mtoto aliweza kuzaliwa. Ajabu ni kuwa mama aliweza kuzaa hapa Bereshkabasi mapacha. Mama aliweza kuzaa hapa Bereshkabasi mapacha. Vafari wacha kuigia bado wa mama wajamaliza kazi yao bana. Unaigia kufanya kitu gani? Wacha kwanza hapa Bereshkabasi. Vafari. Moto ukaanza kushika. Kumbuka mtazamaji kuliweza kuchomoka ninja. Yule ninja akawasha moto. Sasa hapa kukashika moto. Hapa mtazamaji kukashika moto. Watu wote nikufahamishe hapa Bereshkabasi waweza kuchomoka ardhi hizi. Mwanzo kumeshika moto bin kererembe. Hapa kumeshika moto bin kererembe. Sasa hapa Bereshkabasi moto umewaka kuwaka. Jamaa wetu akaweza kupata hapa Bereshkabasi mama amemzalia katoto na kasichana. Unaona? Amemzalia hapa Bereshkabasi kapi na kasichana. Amemzalia kapi na kasichana. Na mtazamaji sasa hapa makosa ni kuwa kumeshika moto. Hili jumba limeshika moto. Na kwa hivyo wakafahamishwa itabidi muweze kuchomoka fasta fasta. Mwanzo mtachomekea huko upande wa ndani. Mtachomekea hapa Bereshkabasi huko upande wa ndani. Hiro akamchukua hapa Bereshkabasi sasa kijana. Kijana mwenyewe ndiye huyu Takeshi Kanishiro Shusha, akiwa mtoto mdogo. Akampatia Four Eyes. Akamwambia Four Eyes, chomoka na huyo mtoto wangu. Chomoka hapa Bereshkabasi na mtoto wangu. Lakini ajabu ni kuwa mtazamaji, yule gaidi aliteka nyara mtoto wake jamaa wetu hilo. Kamwambia mkijaribu kuniguza nitaua. Nitaua huyu mtoto. Mama anauliza mnawezaje mkachukua watoto hata kabla hawajanyonya? Mnawezaje mkabeba watoto hata kama hawajanyonya? Ati mnataka kuwaua? Kwani mumerogo ama namna gani? Na hapa mtazamaji kumeshika moto vibaya tena zaidi. Kumeshika moto vibaya tena zaidi. Na unaona gaidi? Gaidi aliweza kutambroka hapa Bereshkabasi design kama hiyo. Jamaa wetu Shadow kujaribu kufuata, moto ukawa umeshika zaidi. Unaona? Kijana wetu Shadow kujaribu kufuata, moto ukawa umeshika tena zaidi. Huku nako hapa Bereshkabasi Four Eyes, Jokopae Four Eyes akamchukua sasa kijana na kisha timebasi akaamua kuokoa maisha yake. Gaidi na yeye akaamua kuchomoka pando nje. Huku ninja anadai huwezi ukapendwa mimi nichukiwe. Never ever. Nitateketeza kila kitu. Itakuwaje wewe upendwe na mimi napenda mwenye nakupenda? Elewa mtazamaji, hakuna kitu baya kama upende mtu na upate huyo mtu hapendi wewe, anapenda mtu mwingine. Ajabu ni kuwa huyo mwenye nabaye napenda na yeye hampendi. Unaona? Alright. Sasa huyu gaidi hapa Bereshkabasi yako na machungu tena zaidi kwa maana kwa jamaa wetu ameweza kupendwa na Shukiu. Na unaona jamaa wetu hana hoja na Shukiu. Yeye yako na bibi. Unaona? Hana hoja na Shukiu. Yeye yako na bibi. Sasa ni jamaa wetu kuweza kumchukua bibi yake waweze kuchomoka ardhi nyewezi. Na mtazamaji moto umeshika vibaya tena zaidi. Moto umeshika vibaya tena zaidi. Huku jamaa wetu anamwambia Jade. Jade, itabidi hapa Bereshkabasi uweze kuvumilia. Itabidi basi uweze kujikakamua. Mwanzo siwezi nika afford basi kukupoteza. Unaona? Siwezi nika afford kukupoteza. Itabidi basi uweze kujikakamua. Tuweze kuchomoka ardhi nyewezi. Mama akadaiwe yeye, nipatieni watoto wangu niweze kuonyonyesha. Nipatieni watoto wangu niweze kuonyonyesha. Mwanzo ni kweli hapa Bereshkabasi mimi ni mama yao. Oi. Lakini mtazamaji, pahali kukiwa na moto star kama hiyo,
Kukiwa na moto disaini kama hii, alafu mama kama huyo ametoka kuzaa, nguvu yote na damu yote na babasi ameweza kutumia, alafu akose hapa barashika basi kupumua vizuri, inakuwaga very risky. Jama wetu akangangana, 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 akangangana basi kuweza kuchomoka hapa barashika basi na bibie. Uyiyai. Lakini moto, moto mtazamaji ukawa umeshika, moto umeshika video retainers zaidi. Jaribu kuchomoka upande wa magharibi, moto umeshika. Jaribu kuchomoka upande wa mashariki, moto umeshika. Jaribu kuchomoka wapi, moto manzi na kombe umeshika kushika. Oyeyai, watu wanaitana wanauliza leo ule tuare ili wanashi yao, ni nini manzi tumefanya hapa barashika basi kufanyiwa kitendo kama hichi. Lakini chenye kilimuuma jamaa wetu hakika ni kuwa bibi yake alikufa akiwa amemkubatia stara kama hiyo. Oi. Yani amzarie. Bibi amemzaria. Lakini na yeye. Maskini wa Mungu mazo wetu Jeda. Maskini wa Mungu Jeda. Akaikata roho. Alishindwa kupumua hapa barashika basi prasi ile damu yote na mbaba zilikuwa gamevunja. Mama alikata roho wakiwa amemkubatia bwana kedisaini kama hiyo. Oi. Kijana wetu hilo hakuamini kuona hapa barashika basi hakika venye mama amekufa kivu cha uchungu. Kushindwa kupumua nani? Jamaa wetu hilo hakuamini. Hilo manze hakuamini. Jeda nikusha bei. Angefanya nini? Wala angetenda nini? Ni kweli hapa barashika basi mama ameweza kumzalia watoto wawili. Lakini na yeye hata kabla anyonyeshe watoto wake manzi amededi. Hata kabla manzi anyonyeshe, mama akaikata roho disaini kama hiyo. Kijana wetu akajaribu kumwambia woye kwanza simama unyonyeshe mtoto. Lakini it was all in vain. It was all in vain. Mwanzo Jeda manzi. Hivyo divyo na ambavyo hapa barashika basi story yake Jeda iliweza kuisha. Hivyo divyo na ambavyo story yake mtazamaji Jeda iliweza kuisha. Hivyo divyo na ambavyo story yake Jeda iliweza kuisha. Mtoto anauliza bwana mninyonyeshi. Bwana mninyonyeshi mimi. Mtoto anauliza ni kwa nini sinyonyeshwi. Lakini mtu wa kukunyonyesha mtoto Ame daddy kiana kinini. Oi. Lakini mtazamaji hapa rutikando kulikuwa hapa barashika basi na mother friend na babasi anakuwa fortune teller. Kuna mother friend na ambaye anajua kusoma nyota za watu. Wale watu na ambao wanakuwa hapa barashika basi ma fortune teller. Na kwa hivyo alimuita jamaa wetu akamwambia sikiza. Siku na ambao uliweza kuzaliwa, ulizaliwa under the shadow of death. Siku yenye uliweza kuzaliwa, uliweza kuzaliwa hapa barashika basi siku na ambao hapa barashika basi ilikuwa ni yani chini ya kivuli cha kifo. Na kwa hivyo kulingana hapa barashika basi na venye na ambavyo mambo ilivyo, watu wote na ambao watakuwa karibu na wewe, watu wote na ambao mtafanya urafiki na wao, watu wote na ambao utapenda, wataanza kukufa moja baada ya mwingine. Wataanza kudedi moja baada ya mwingine. Watu wote na ambao basi utaweza kufanya hapa barashika basi nini? Utaweza kufanya hapa barashika basi urafiki na wao. Akapua wazazi wako walikufa. It is all because of the shadow of death. Sasa jamaa wetu anauliza unaniambia shadow of death kitu gani? Akaambiwa ni kweli siku yenye uliweza kuzaliwa, siku yenye namba ulikuwa uliweza, yani siku namba uliweza kuzaliwa, hiyo siku ndio kifo kilikuwa kinapita hapa barashika basi upande wa magharibi kikielekea upande wa mashariki. Wakati uliweza kuzaliwa kikasimama na kikasmile
Ikiwa na maana wewe hautawahi kuwa na familia mwanzo, ukiwahi hapa basi jaribu kufanya urafiki na mtu, ukiwahi jaribu kupenda na mtu, huyo mtu atakufa. Sasa mtazamaji, jamaa wetu wakati aliweza kufahamishwa kwamba na kote hapa basi aliweza kuzaliwa under the shadow of death. Ulifahamishwa kwamba na kwetu iliweza kuzaliwa hapa basi under the shadow of death. Akacheki akaona neva, yani mimi nikipenda mtu, huyo mtu atakufa. Hii alimchukua mtoto wake wa kiume akampatia hapa basi huyu Four Eyes. Akamwambia Four Eyes, nataka uchukue huyu mtoto wangu na urudi na yeye upande wa mainland China. Mimi wacha nikae nikiwa peke yangu. Mwanzo kama nikipenda mtu, mtu atakufa, kuna hoja gani basi nikae na mtoto wangu nikijua kwamba na kweti bado atakufa? Itakuwaje basi hapa baada ya basi nikifanya urafiki na mtu, huyo mtu atakufa? Alizika bibi yake stori kama hiyo, na akadai kutoka siku yenyewe hiyo hata waifanya urafiki na mtu, atakuwa anakaa akiwa Mansoro. Ataweza kupolia hapa basi kabisa akiwa Mansoro. Na wakati huo huo, wakati hapa basi kabisa mtazamaji, haya yote ilikuwa inaendelea basi upande wa upande wa Amerika. Nako upande wa mainland China. Upande wa mainland China, master wake jamaa wetu aliweza kuitishwa challenge na Majapanese. Aliweza kuitishwa hapa basi kabisa challenge na Majapanese. Majapanese waliweza kumuitisha hapa basi master wake jamaa wetu Shadow, wakiwa na kijana wetu hero Challenger. Wakamfahamisha master, wewe ni master, na kwa hivyo sisi tumejomo kwa upande wa Japan, tukuje tukuonyeshe kwamba na kwetu wewe ni mtoto, wewe sio master. Mimi naitwa Nagara Nokihawa. Kitu kwa jina Nagara Nokihawa. Nagara Nokihawa alikuja akamwambia master, sasa itabidi uweze kusema maombi yako ya mwisho mwanzo. Ninakumaliza leo hii, nataka kukuonyesha kwamba na kwetu wewe sio master. Lakini master alimwambia Nagara Nokihawa, sikiza. Watu kama wewe, mimi natadikaka 16 kama sijakunywa chochote ama kususi chochote. Mimi sitaki kujua. Naitwa Nagara Nokihawa. Mimi naitwa Nagara Nokihawa. Na niko na ukoo wa maninja. Niko na ukoo wa maninja. Na nataka kuonyesha ulimwengu mzima kwa maana kwetu hapa baada ya basi mimi mwenyewe dear the best of the best. Nagara Nokihawa. Japana. Nagara Nokihawa. Akapatwa moja disaini kama hiyo na akaambiwa hapa baada ya basi uacha ufara nani. Nagara Nokihawa akapatwa hapa barishika basi disaini kama hiyo na jamaa wake, yani na master wake kijana wetu hero. Na huku master akamwambia itabidi kwanza ufanye mazoezi. Nagara Nokihawa akamwambia, enyewe master uko fiti. Kama ni mimi unatadika hapa barishika basi vita kama mtoto, manze uko fiti. Kama ni mimi unatadika vita kama mtoto, manze master uko fiti. Nagara Nokihawa, utaendelea kupigana? Lakini master alimwambia Nagara Nokihawa, sikiza. Mimi ni master. Na itabidi ukubali kwamba na kweti mimi ni master. Otherwise nitakuua. Nataka urudi hapa basi moja kwa moja hadi upande wa Japan na uambie ukoo wenu wa Majapanese kwamba na kweti sisi ni matangamanya. Lakini alimwambia never. Lazima tupigane, haujaniweza. Akaabua, nimekuvunja damu, nimefanya uvunje damu. Nimefanya uvunje damu. So hiyo ni ishara tosha kwamba na kweti mimi ni hatari kukuliko. Unashika? Nimefanya uvunje damu, na kwa hivyo hiyo inaonyesha na kabisa kwamba na kweti mimi ni hatari kukuliko Vavarai. Nagara Nokihawa akaamua kuchomoka. Lakini akamfahamisha master, nitarudi kuweza kufanya revenge. Master akamwambia, wakati utarudi ujue hutapigana na mimi, utapigana na wanafunzi wangu.
mtazamaji Master aliweza kupatwa mwanzo na Gara Nuki hawa vile vile ni ninja moja mdedri tena zaidi. Master aliweza kupatwa. Na wakati Master aliweza kuona hapa barashika basi sasa amezeeka, ndipo na ambapo aliamua kumsukumia jamaa wetu technique zake. Watch. Ori kaza jojo wa kitu kimochu. Na kwa hivyo akamsukumia sasa hapa barashika basi the secret of China. Aliweza kumsukumia hapa barashika basi technique moja dead tena zaidi mtazamaji, namba basi inajulikana kama vile technique of China. Wae technique of China inakuwa hapa barashika basi ni technique nambo inakaa ni kama mapepo unawekwa ndani yako. Kufunzo ile technique watu wengi wanasema kwa maana kwa tini mapepo na ambazo unawekwa ndani yako. Wow. The secret of China. Secret of China. Alitumiwa design kama hiyo na akaweza kufunzwa ile technique na master. Na kisha kime hapa barashika basi wakatoa heshima kwake master. Wakaweza kutoa heshima kwake master. Wakimwambia ni kweli, you are the master of the masters. Wewe ni master juu ya mamaster Berry ya mamaster. Unaona? Wewe ni master juu ya mamaster. Lakini hata hivyo mtazamaji, baada ya miezi kadha wa kadha yule master aliaga dunia. Mwanzo wakati uliweza kupigana hapa barashika basi na Nagara Nokihawa, vile vile aliweza kupatwa na internal injuries. Unaona? Yes. Alipatwa na internal injuries. Na kwa hivyo baada ya miezi kadha wa kadha master akaiaga dunia. Baada ya miezi kadha wa kadha mtazamaji, master akaweza kuiaga dunia. Na sasa hii yote ni huyu Shadow alikuwa anaelezea. Na tangu siku yenyewe hiyo jamaa wetu Hero ameishi kujificha. Kwa nini huaga anajificha? Mwanzo anaamini kwamba na kweti akitengeneza urafiki na mtu ama apende mtu, yule mtu atakufa. Unaona? Yule mtu atakufa. Na sasa mtazamaji, ni miaka 16 imepita. Ni miaka 16 imepita dugu brother wapenzi watazamaji. Miaka 16 ndio nambo hapa baada ya kabati imeweza kupita. Lakini ilifika pahali sasa mtazamaji mpaka akina Yan Biao. Yan Biao. Wakaweza kuitana mkutano. Na wakadai sasa ni wakati hapa barishika basi itabidi waweze kujiunga, yani waweze kuungana. Mwanzo sasa wakati, yani wakati umefika watu wote wa China waweze kuungana pamoja na waweze kuonyeshana hapa barishika basi solidarity. Mwanzo Majapanese wameishi kusema kwamba na kwetu watawahi kuja kumaliza ukoo wa Machinese. Na mbobasu wanaipoleaga hapo pando wa Amerika, zaidi hapo pando wa China tauda. Unuma? Akina Takeshi Kanishiro wakaweza kutoa hapa barashika basi nini? Wakatoa heshima zao star kama hiyo. Wakaweza kutoa heshima zao star kama hiyo. Na kisha sasa yanibia wakawafamisha sasa itabidi tuende tukaokwe watu wengi Machinese na ambao wanafanyisha kwa kazi ngumu pale kwa Kwale. Unaona? Machinese na ambao wanafanyisha kwa hapa barashika basi kazi ngumu pale kwa Kwale, itabidi tuweze kuungana na kisha timi hapa barashika basi tuende tukaweze kuwaokoa. Oh, oh. Chinese opera. Yeah. Oh, oh. Chinese woman crazy. Kung Fu looks like a bunch of shit to me. Na kwa hivyo sasa mtazamaji, kina Yan Biao, watu kama vile kina Yan Biao wakakuja na kisha timu hapa barashika basi wafanya kazi wote na ambao wanafanya kazi hapa kwa hii Kwale wakawekewa message kwa zile kaimati na ambazo wanasusi. Oe, kaeni ridho, tumekuja kuwaokoa. Kaeni ridho, tumekuja kuwaokoa. Yani kaeni steady by, mwanzo tumekuja hapa barashika basi kuwaokoa. Basa walolo yaye wa shalala ana
Hii sasa mtazamaji ni plani kuweza hapa bila shaka basi kumekishwa kwa maana kweti wameweza kuwa kwa wale wafanyakazi na babasi wameweza kuwekwa rasmi hizi. Punde sipunde akina Monk Ruhana, akina Monk Ruhana wako arzo nyewezi. Monk Ruhana kisha punde sipunde hawa majoni wanadhani ya kwamba na kwa tihuni mchezo tu wa kawaida, lakini kidogo hivi walianzwa, walianza kumalizwa cheki na wafanyakazi walikuwa wameambiwa wakisikia kumetokea vita waweze kuchukua mapozishona. Hawa nao wakapiga kengele kuonyeshana kwa maana kwa timazi kuna hatari. We kuweza kuitisha backup. Majoni wako na mabuduki lakini hapa bado shikamasi ulianza kumaliza watu utara kama hiyo huko na kwa habari shikamasi Shadow anapita na wao kupita na wao. Kijana wetu Yan Biao pata huyo. Akina Monk wamekuingilia sasa hapa mtazamaji na traka. Lazima wao kwa ma Chinese wenzao. Hamutaishi Arrows New Easy kutufanyisha kazi ngumu na mshahara na ambao hapa barishika basi hata haikai kama mshahara. Kubonda kumaliza kuwabonda. Lakini walichukua makombora wakaanza kuwalipua. Zile dynamite. Wakaanza kurushia watu stara kama hiyo kuwalipua. Wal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 a. Wanawarushia hapa barishika basi mtazamaji makombora stara kama hiyo kuweza kuwalipua. Wewe. Maskini wa Mungu hapa barishika basi wafanya kazi yaro nyewezi. Manze wanatupiwa. Unatupa makombora namna gani? Huyo alirusha moja akarushiwa hapa barishika basi na jamaa wetu Yan Biao. Ikarudishwa na Orthodox na kijana wetu Yan Biao. Kisha pepeta wale magaidi. Yan Biao mwenyewe ndiye huyo. Yan Biao kamsaliti. Mbona? Ako wapi dadangu? Takashi Kanishiro akamwambia wewe ndiye ulichomokaka na dadangu. Komea. Ke, naongo mia niye. Unajitinu mbenge. Kimo. Kabua huyu ndiye aliweza kutoka hapa barishika basi na twin sister. Punde sipunde. Kumbe jamaa ako na silaha. Ako na buduki cheki. Mimi nitakuua. Unpawa liji. Mimi nikukuua nitakuua. Haiwetu mangwa ili msake. Dadako wakati niweza kumchukua. Dadako baada ya kumchukua. Watu wa moja. Nani huyo? Hero. Hero akachomoka sasa mtazamaji mzima. Hero alichomoka akamwambia Gavavarai, kama unataka nisikugonge uishe. Yani technique mtazamaji na baba basi kwa Hero aliweza kupatiwa huku na Monk. Akalipuka hapa barishika basi na magaidi kadha wa kadha. Monk alijitolea na kisha tume basi akalipuka hapa barishika basi na magaidi kadha wa kadha. Oi. Ati ni kukufa ki Monk. Kabua Monk niki kotraho vira hakini modu. Unawezaje ukabeba kobora alafu uingie pahali naenda kulipukia? Pana, nilikuwa nataka kukufa ki Monk. Nionyeshe watu hata sio si lazima ati ukufe kijeshi. Unaweza kufa ki Monk. Kajamaa kalidhipuliwa vibaya tena zaidi. Jamaa alidhipuliwa hapa basi kama si dead tena zaidi. Kisha sasa mtazamaji nataka uone technique yake huyu basi Hero. Nataka uone ile secret of China venye na ambavyo inakuwa ganoma. Mwanzo kulikuingilia backup. Magaidi waliweza kuitisha backup na ikafika. Lakini kufika cheki venye ulifanywa. Technique ya secret of the secret of China. Secret of China. Ndio hiyo shasha. Magaidi wote wakalipuliwa wakaisha. Hakuna kobora ametumia. Hakuna vilipuzi na ambazo wametumia. Lakini amewalipua. Inaitagwa Secret of China. Daddy. Wow. Hii
mudheto ugikorwo we mnoma muno the demons unaweza kuwa hapa barishika basi wewe ni mnoma tena zaidi mashalala Takeshi Kanishiro anamwambia babake maanze kulingana na venye umetuonyesha venye wewe ni mnoma ai mazi kizangida wewe hakuna mtu anaweza akakutisha lakini mtazamaji kumbuka huyu hero yeye naamini akitegeneza urafiki na mtu ama akipenda mtu yeyote yule huyo mtu hawezi akakaa sana kabla hajakufa huko Takeshi Kanishiro alikuja akampata babake akamuuliza dadi kwa nini hutaki stori zako mimi ni mtoto wako for the last miaka 16 nimeishi kukutafuta lakini mtazamaji mwadhaa yeye anaamini kwamba na kweti alizaliwa during the shadow of death na wakati aliweza kuzaliwa kifo kilikuwa kinapita kutoka upande wa magharibi kikienda upande wa mashariki akazaliwa wakati alizaliwa kifo kikasimama hapo na kikasmile unaona kikasmile wakati kiliweza kusmile ni kuonyesha na kwamba na kweti kilitengeneza ubishti na huyu jamaa wetu hero na kwa hivyo mtu mwingine akijaribu atakuja kufanya ubishti na yeye huyo mtu anauawa na kifo mwanzo kifo kiko na wivu juu ni kibishti yake imagine mtazamaji ati ukiwa ubishti na kifo mimi naweza taka sana kuwa ati ubishti na kifo ili niweze kukidaganyiria nikiue na unakidaganyiria hivi unakiua lakini hata hivyo Takeshi Kanishiro alimuuliza daddy kwa nini dadi unikatae mimi ni mtoto wako sio kuabiwa sio nini tunafanana kila kitu ni yako dadi bona unikatae lakini mzee alimtazama Takeshi Kanishiro akamwambia sikiza kijana wewe bado ni kijana mdogo bado hujajua venye maisha inakuaga ndio dadi unalia pia maisha inakuaga inakuaga nini akaabiwa mimi nikijaribu kusema ati nikukushughulikia ati kama mtoto wangu hata hauwezi ukamaliza miezi mzongedia kabu wache kuniambia story kama hizo dadi mimi ni mtoto wako manzi nahitaji hapa barishika basi mapenzi ya baba lakini alimwambia Takeshi Kanishiro alimfahamisha Takeshi Kanishiro mimi ni babako sikatai lakini hatuwezi tukaishi pamoja siwezi nikakushughulikia siwezi nikakuonyesha mapenzi ya mzazi mwanzo mimi nilizaliwa during the shadow of death chukua hii picha ni yangu na mamako hiyo picha ukimiss mamako itabidi basi ukue unatazama hiyo picha but for me siwezi nikaishi na wewe bora sana tena zaidi wewe ni mtoto wangu lakini kulingana na venye namba vya situation ya review manzi hatuwezi tukaishi na wewe lakini mother alitambura kastara kama yeye akamwambia kijana mimi hatuwezi tukaishi na wewe ni kweli wewe ni mtoto wangu naona kabisa basi tunafanana najua kabisa wewe ni mtoto wangu but we will never be one hatuwezi tukaishi pamoja lakini mtazamaji wacha sasa ati venye na ambavyo Takeshi Kanishiro ameishi kumtafuta huyu babake kuna mazi kwa jina Shukiu na anakuwaga amempenda baya mbovu hero na ameishi kumfuata for the last 16 years dear huyu Shukiu ameishi kumfuata hero huko hero alikuja akamwambia okay inaonekana umeishi kunifuata wacha nisome hapa barishika basi wish yako ni gani wacha nisome hapa barishika basi nione wish yako ni gani wakati niweza kusoma ile wish akaona huyu manzi anatakaga kuolewa na jamaa wetu anatakaga jamaa wetu waweze kumuua jamaa wetu alimwambia I'm so much sorry mwanzo siwezi nikafanya kitu kama hicho wewe ni mrembo lakini we just can't marry da muna hatuwezi tukaoana we can't get married mwanzo mimi nikikuoa utakufa sasa namwambia wote kuniambia nitakufa nikufe kwani kuna mtu hatawahi kufa
Unashinda ukiogopa kifo, unakiogopa kitu gani? Mapenzi danga manya, mapenzi haitakagi kujua kama ni kifo ama ni kitu gani. Love is bride. Naye mudhe akamwambia huo ni ujiga. Wewe unasema ati love is bride, lakini mimi najua I was born during the shadow of death. I was born during the shadow of death, and I will never get married to anybody. Wacha mimi niishi hapa barashika basi maisha kama ya shaitani, kukani kizungukaga, nikiendaga hapa barashika basi kuenda, lakini sitawahi tengeneza urafiki na mtu. Shukiu mtazamaji aliumwa, shukiu aliumwa. Mwanzo anakuwa mempenda jamaa wetu hapa barashika basi na damu yake yote, nyama zake zote, roho yake yote, akili zake zote, hata na nywele zake zote. Lakini sasa angefanya namna gani mwanzo jamaa wetu anaamini? Akioa mtu, huyo mtu atakufa. Hiyo ndio kitu na ambao jamaa wetu anaamini. Na ni kweli mtazamaji? Kijana wetu alizaliwa during the shadow of death. Aliweza kuzaliwa during the shadow of death. Kuchomoka upande wa Kyoto, Japan. Hadi kuingilia sasa Nagara no Kihama. Nagara no Kihama. Hadi kuingilia shasha. Amekuja kumchallenge jamaa wetu. Miaka 16 iliyoweza kupita, alimchallenge master wake jamaa wetu hapa barashika basi Hero, na akapepetwa na yule master. Na akadai kwamba na kwete atakuja kufanya revenge. Sasa amekuja na anataka kumchallenge jamaa wetu Hero. Yanbia wakachomoka. Yanbia unamuuliza bwana ukuje kuharibu vitu zetu? Sisi ni machinese, hatutakagi mtu basi na ambaye anakuja kutuambia wewe usijui kaenda ikawa. Maisha mimi. Na ukileta ujinga tutakutandika vita kama mtoto. Lakini Yanbia itabidi ujichunge. Mwanzo huyu ni Nagara no Kihama. Nagara no Kihama. Ameishi hapa basi kufanya mazoezi. Hawa kutumwa maskini wa Mungu walikatakatwa. Kukatakatwa hapa basi na ile wazimu kwa jina Nagara no Kihama. Aliwakatakata vibaya tena zaidi mpaka Yanbia wakastuka. What the hell man? Kwani huyu ni mtu wa aina gani? Anakatakata watu kama sukuma wiki. Yae. Mtu anakatakata watu kama sukuma wiki bana. Yanbiao. Vile vile alikatwa. Gai, mudo huyo ole kagire nyenye ya kutinagia. Ai! Yanbiao akaona atamalizwa. Lakini kijana wetu hapa basi kama sitakeshi ni karishiro. Akaamua kujijaza. Kujijaza akagogwa. He, mudo huyo ni muhuru. Ah, nini? Jokopaya kujaribu atakutoa guu za unyabo. Aligongwa yeye plus watu wote walikuwa gars nyo hizi. He, we, atirini. Kwani huyu mtu ni mtu wa aina gani bana? Akina Takeshi Kanishiro wanaulizana. Lakini Nagara no Kihama alidai, mimi namtaka Hero. Wewe ni mtoto wake Hero. Wewe ni mtoto wake Hero. Lakini right on time. Hero akakuingiria. Jamaa wetu Hero akakuingiria shasha. Nagara no Kihama, najua unataka tupigane. Akachomoa hapa barashika basi the red sword. Ameishi kuficha hapa barashika basi yule uswadi pahali kama hapa. Kisha sasa akaamua kumfuata Nagara no Kihama. Mwanzo hata na yeye Nagara no Kihama manzi ameoka mono mono. Hata na yeye huyu Nagara no Kihama manze amekamu sana sana. Amekuja mono mono shasha. Na lazima sasa aweze kufunzwa namna ya kupoleaga na binadamu. Lazima afunzwe binu za kukaa na binadamu. Lazima afunzwe binu za kutochokoza chokoza hovyo hovyo. Lazima afunzwe haya yote huyu Nagara no Kihama. Na kwa hivyo ulikuja mtazamaji wakaleta na hapa barashika basi pahali kama hapa kwa ile Statue of Liberty. Unaona? Walikuja wakaletana kwa ile Statue of Liberty. Wakaanza na shasha. Vita ikapiganwa. Vita ikapiganwa na kupiganwa. Wanapigania sasa hapa barashika basi kwa ile Statue of Liberty. Yenye inakuwa hapa barashika basi mtazamaji hapa kwetu Amerika. Nyinyi wote na ambao mjaitembea huko kwetu Amerika.
America kuna statue na ambayo inaitagwa a statue of liberty. Kama venye nasikiaga ati Kenya kuna kuwaga na wamrambezi na wamnyonyezi, sasa hapa kwetu America kuna kuwaga na statue of liberty. Alright, why vita ikapiganwa masaa 15 bado wanapigana, wakapigana. Ah, nikachoka kusema wanapigana. Amana called the hero ikiwa hapa bishini kwenye kipindi cha lala salama shasha. Hero na Nogara Nokihawa wamepigana kwa zaidi ya masaa 15. Sato Nogara Nokihawa anamwambia jamaa wetu, sasa ni wakati wangu wa kuweza kuchoma uswadi wangu. Master wako alinitadika na nikaapa nitakuja kukupepeta wewe mwanafunzi wake master. Wapi? Unanipepeta kwani mimi ni mtoto? Eh? Unanipepeta kwani mimi ni mtoto hii? Kijana wetu hapa barishika basi. Hero. Wakiwa na Nogara Nokihawa. Wala la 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 la. Tena mwisho upande wa chini. Jitu nimetoko na wazimu. Aisha. Nogara Nokihawa. Basha. Nogara Nokihawa akamwambia, sasa nataka ni kuonyesha makali ya huu uswadi wangu. Jamaa wetu akachomwa hapa bila shaka basi the red sword. Akachomwa the red sword. Lakini red sword ilikatwa. Ilikatwa hapa bila shaka basi na uswadi wake Nogara Nokihawa. Nogara Nokihawa akamwambia, huu uswadi kabla nianze kuutumia ulikuwa unatumiwa na muka wako Eru. Unaona? Muka wako Eru alikuwa anatumia huu uswadi kuua zile mashetani zilikuwa zinakuja kumkatia. So mimi nikafanya uchunguzi nikajua pahali uswadi unakuaga. Lakini sasa siuhitaji tena. Akavunja ule uswadi akaamua sasa kutumia extraordinary mahinya. Huyu Nogara Nokihawa kwa ile miaka 15 mtazamaji ameishi kufanya mazoezi ili wakati moja akuje kumchallenge jamaa wetu na amuonyeshe kwamba na kweti he is the best of the best. Akaanza kutumia nguvu kama hizo. Wala la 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 la. Lakini ajichunge, mwanzo jamaa wetu akona the secret of China. Akona technique namba basi inajulikana kama the secret of China. Jitu linatoa hapa barashika basi mwangaza na hapa barashika basi akaamua kuchomoa sasa ile Secret of China. Ikapita hapa barashika basi kwa zile tekniki za yule gaidi. Zikakuja zikapita katikati ya kichwa chake Nogara Nokihawa. Secret of China ni tekniki na ambayo ni kimoda. Mwanzo ilipita kwa tekniki yake, ilipita hapa barashika basi kwa ile Statue of Liberty. Kisha ikampata gaidi katikati ya kichwa. Kichwa. Ala, unashida hapa ukiniambia Nogara kitu gani? Unashida ukijiita Nogara Nokihawa kitu gani nani? Ala, Yesu. Guy, kwani mtu anaweza akatadikwa akiwa mbaya star kama huyo? Akateketezwa hapa basi mtazamaji na ile technique yani Secret of China. Ikamteketeza hapa basi Nogara Nokihawa. Guy, atrili kama udagi huru bara anaogua. Kwani mtu anaweza akatadikwa vita hiyo jinga stara kama hiyo? Lakini jamaa wetu alimwambia, we China, we are not the sick man of Asia. You Japanese, you will remain to be the sick man of Asia. Nyinyi ma Japanese, hata muishi kutuvamia mwaka gani, hata muishi hapa basi kutuchokoza namna gani, sisi ma Chinese tutakuwa tuko gangari kabisa. Mimi niko na technique na ambayo inajulikana kama vile Secret of China. Nikiwa na hii technique ya Secret of China, mimi dangamanya. Yani ni dangamanya. Kijana wetu akasalia hapa barishika basi mtazamaji upande wa juu ya ile Statue of Liberty. Akaweza kusalia hapa barishika basi juu ya ile Statue of Liberty. Huku nako kijana wetu Takeshi Kanishiro akadai amechoka kupolea hapo upande wa United States of America. Kwa hivyo yeye anataka kurudi upande wa China.
China, mainland China. Kijana wetu huyo alikuja na akamtazama hapa basi kwa Takeshi Kanishiro, akamtazama Takeshi Kanishiro akichomoka stori kama hiyo, lakini akadai heri uchomoke nijuage uko upande wa mainland China kuliko tukae na wewe ukufe. Heri wende nisikiage kwamba niko tuko upande wa mainland China badala tukae na wewe na najua obvious utakufa. Takeshi Kanishiro akarudi mtazamaji upande wa mainland China, huyu na yeye hero akaisha. Mwanzo alichomoka disini kama hii, hero akachomoka disini kama hiyo, Okubishi akitamburuka, akaenda akaisha. Unaona? Akaishia kwa safari mtazamaji disini kama hiyo, na akadai ataishi kuprotekta hapa badashika basi mainland China. Hero akibakia na tekniki ya Secret of China, ukunako jamaa wetu Takeshi Kanishiro akaamua kurudi upande wa mainland China. Nami nikicheki naona picha letu, a man called Hero, dakika ni za mwisho. Picha letu, a man called Hero, dakika ni za mwisho. Alright. Na ndugu mpenzi mtazamaji, make sure kama unakwaita hapa basi umeweza kusubscribe kwa hii YouTube channel, uweza hapa brushika basi kupiga notification button, alikadhalika basi uweza kushare hii video na your family and friends. Na ukifanya hivyo basi asante sana. Maridadi. Thank you very much for watching that video. Come back here tomorrow for another video. Make sure that you have subscribed to my YouTube channel at DJ Jim Movies. Turn on the notification button. Share this video with your friends and family. Let them enjoy quality HD movies. Thank you. See you another day.